Kipute cha AKWATA Memorial Cup, kaunti ya Kakamega, kaunti ndogo ya Matungu, uga wa shule ya msingi ya Munami, kilifika kikomo hapo jana ambapo timu zaidi ya 8 zilishiriki. Kipute hicho huhusisha timu za Matungu kama vile Munami FC, Ngairo FC, Quills FC, na zile za kaunti ya Busia kama vile Mungasi FC, Nambale Hot Stars, Katur FC, na Sidende FC. Mdhamini mkuu wa kipute hicho, Godfrey AKWATA, alidokeza kuwa lengo kuu la kipute hicho, kuza talanta za mashinani na kuhimiza vijana kuepuka miadarati haswa muda huu wa mapumziko wakiwa nyumbani. Finali ya kipute hicho ilikuwa baina miamba Munami FC dhidi ya Quills FC. Mechi hiyo ilishuhudiwa mashabiki sufufu, huku hali ya anga ikikubali timu zote mbili zilitoshana nguvu kwa kipindi cha kwanza, huku Munami wakikataa kutumia nafasi ya nyumbani vizuri ambapo walipenyeza ngome za Quills lakini bila kupiga bao. Vijana wa Quills walipiga pasi nyerezi zikiramba nyasi na kuwakabili mahasidi wao kimchezo na kufanya kipindi cha pili kuishia sare ya ombwe kwa ombwe. Quills chini ya mkufunzi Luis Wangira Nyukuri walisajili ushindi wa 5-4, huku Munami wakiongozwa na mkufunzi Crispinas Nyangwezo wakikubali matokeo, kwani asiyekubali kushindwa si mshindani. The final of the FIFA Arab Cup Qatar 2021, a Maghreb derby. Bingwa watetezi Algeria, Nigeria na Senegali wametaja vikosi vyao kwa kipute cha AFCON nchini Cameroon baina Januari 9 na Februari mwaka ujao. Kocha wa Algeria Jamel Balmed ametaja kikosi cha mwisho cha Algeria cha wachezaji 28 watakaoshiriki dimba la AFCON kikiongozwa na Riyad Mahrez wa Manchester City, Said Brahma kutoka West Ham, Yassid Brahmi na kipa mwenye tajriba Rais Mbogi. Algeria wataelekea Cameroon wakiwa roho juu baada kunyakua kombe la FIFA Arabu juzi nchini Qatar, na wamejumuishwa katika kundi A pamoja na Cote d'Ivoire, Equatorial Guinea na Sierra Leone. The easiest goal you would ever see. Jana mechi kadhaa za EPL ziligaragazwa na hivi ndivyo mambo yalivyokwenda. Vijana wa Manchester City wakiongozwa na Pep Guardiola waliduwaza Leicester City mabao 6-3. Kevin De Bruyne, Riyad Mahrez, Ike Gundogan, Raheem Sterling na Emerick Laporte wakicheka na wavu. Arsenal wakiongozwa na Mikel Arteta waliduwaza Norwich mabao 5-0. Bukayo Saka, Tierney, Lacazette na Smith Rowe wakicheka na wavu. Chelsea almaruf The Blues walivuna ushindi wa 3-1 dhidi ya Aston Villa, kisha Tottenham Hotspur ikivuna ushindi wa 3-0 dhidi ya Crystal Palace. Hurricane, Lucas Moura na Sun Minyang ndio waliocheka na wavu kwa upande wa Tottenham Hotspur. Na leo ifikapo saa 5 usiku, mashetani wekundu almaruf Manchester United watakuwa na kibarua dhidi ya Newcastle United. Kwa sasa EPL hivi ndivyo mambo yalivyo. Viongozi Manchester City wanaongoza wakiwa na alama 47. Liverpool ni wa pili kwa alama 41. Chelsea ni wa tatu kwa alama 41 lakini kwa uhaba wa mabao. Arsenal na Tottenham Hotspur wanafunga 5 bora. Nikiarifia Mseto wa Spoti, jina langu ni Oscar Wesonga.